arrestations font état de mort. On fait le point dans un instant. Dans ce journal également, le témoignage d'un habitant d'El Fasher au Soudan. Il raconte les pénuries et les combats qu'il entend alors que sa ville est assiégée depuis 3 semaines maintenant par les miliciens du général Emeti. Le Tchad et le président Mahamat Idriss Déby qui estime que la transition est bel et bien terminée et il devrait se mettre en quête d'un nouveau premier ministre. Minakuya. Karibu mlango uko wazi. Huko ndani mzee Dilindo. Ndio baba. Papa Birini. Ba. Leo uko hapa? Naona kabisa unekala hapa kabisa hauna susi. Wewe uko bien kabisa. Papa mbokani. Mimi nashangala hata kuona unafika hapa saa hii. Est-ce que mlamka bia kunyumba lakini? Aha. Nawaza Birindo unajua bienye vinanileta hapa. Na ulikuwa nawaza si mwa ni mwaka mzima yenye haitaishaka. Niko na maprobleme zangu za mingi. Na unique investissement yenye niko nao ni nyumba. Njana nilipia loyer batoto, njana nilipia maprobleme zangu. Na wepe kunaona delay ya miezi zote zilizisha pita. Ndio maana leo mimi nakuya unipatie makuta. Lakini papa mbokani uko na raison. Na tumekauya nawe sana. Na mimi najua kabisa mimi nakudevoir. Lakini ningelikusi unipatie tena in semaine. Niangalie ni change bumakuta mwa ile in semaine nibutie fasi moya. Nilipe loyer baba mimi najua kama mimi nakudevoir na huko na mashida na mibia vile mwanadamu ni mashida tu. Birindwa in semaine siwezi. Mie hapa niko na maprobleme za mingi. Si vile? Na niko na besoin ya makuta. Papa mbokani. Est-ce que unaweza nisikia? Unajua tunakuwa kama bia mingi. Shebe tunaishi mwa maisha ya bukaskadere. Maana yake bia mingi minakuwa mkichwa. Na kusema tutie kabisa kalendiri mkichwa sheba naume atuliwezake. Mie nisha kuambia mina kupatia 4 juru. Ile 4 juru kifuka, stop. Ndakui hapa niko na kia tuwala franka zangu, rien que ça. Sina vingine vya kuongeza. Sawa baba, mina sikia ile 4 juru na minda piganisha tu mze. 4 juru. Anda piganisha kabisa. Franka zituchunganishi mze wangu. Nda piganisha mpaka ile 4 juru ni kweni maliza idioti. Sawa baba. Nangenimalizia tu hii chakule. Tuga baile wengine wanazaa kuya tu nima. Manjana tu ya vila. Bobo sio utipe hata veni. Nakwambia bro pet, make huyu tu ananyenzaka tu kwa kati. Yana kwa tu ponda pile tu. Shangala ku time. Iko sasa tapata tena kutire mabuto. Mimi niko sasa tena kutire buto. Omwe mimi na chinja mtu. Ana lose time moya hawezi ona hata. Oru niko na gaunda za ile phone ifanye leo. Tazifamu mtu yangu tu. Foto tu. Inakuwa nini sasa vile? Ya huyu.
Eh, bro, c'est moi. Est-ce que c'est pas bon, Kuretare? Mais le patagako. Chérie, ça va? Ça va. Il n'y a pas contre-état. Il n'y a pas contre-état, mon excusez. C'est vrai, excusez vraiment. Si vous avez besoin de chile, excusez. On a dit excusez tout. Il est trop fort, il va se faire des balles civiles. Il faut faire chap-chap. Mais nous avons 5 kilos. On a 5 kilos. Et on a 20 ans, on a 4 bouteilles, 4 bouteilles. Nous avons. Et on a tenu les scouts l'endroit à buter avant de parler avec le secteur. Y a quoi l'ipac? Y a des. Oui. On a ça. Tenant les semaines on joue mon. Bro, Léo a connu ma bengue, voilà ma bengue clos. Léo ne m'a crash cake. Complétez pour nous les actes. On doit tenir 4 bouteilles, 4 bouteilles. Dieu nous tient ligne sur ligne. Bro, m'entendez excusez Léo ni dumbe. M'entendez excusez vraiment Léo ni dumbe. Je compterai coup parler. Viens les chindo comme toi j'ai comme malari. Chanjo via kunjo eh. Ouais qui l'a scouté nous coucou na dumbe tout. On a wapi kuna yao galeri ni niko na traverse ndani. Chérie, jija jenjo. Chérie, jija yewe, jija. Wapi kuna yao galeri ni niko na traverse ndani. Noni katre bute katre buto. Vya basha mfukuza kubulo. Jo bihai basi vya kutamtegemea yeye na wewe. Kweli? Sio yangu na seta ikram pale. Kwa chabi ndio kwa ndani. Twende kwanza piga mablego munisikize kesho nda tafuta vya kufanya. Mtenga ile mara. Maki hapa ni kargazo. Vilio, vilio. Kesho nda tafuta vya kufanya ni ae. Tena karga. Mais tu n'as pas ta mablengo. J'ai tout mon programme zingine zingine. Waweza uko na una kitu na nyamaza kimya. Paka tu fungule tu midomo useme bajue kama wewe ndio unayosema. Eske ni baulize kwa vile watoto yangu. Hamuone hali yenye tuko napitia kwa hii nyumba. Eske mko nasikia hii harufu kabisa ya makrize ya mami kama mikoshi kama ni bala kama ni malana miscomprende. Vraiment maisha tuko napitia leo watoto yangu. Ni kusaidiana. Hapa niko sina kazi. Munajua kama hii nyumba ya watu bali alikuwa hapa kanipatia 4 jours. Ile 4 jours ikishaenea kama atumunipe franga zake tuko obligé tuhame. Asa ifo akili itumiki. Asa Fatu mimi natakuuliza. Unaweza niambia uko na miaka ngapi? Papa na sauka niko na 19 ans. Est-ce que ma ile miaka unasema uko na 19 ans? Est-ce que baba kuona kiako kwenye unapita kapitaka? Ba vie ça oui. Bananza saidia familia zao. Mimi si comprendre comme est-ce que oui baba kuona kitu wako la bana kuona ka unaka tu sa vile bana mwingine vingine. Ona ba professeur kule kwa masomo kunaenda. Est-ce que vraiment? Ben. Weye unaniambia ka oh niko pumba niko sijue nini. Bupomba yako tu niko na bonesha tu hapa na kunisumbua na za trans kila siku. Wewe unapashwa kuwa na pita kule. Ukipata za bunga na mimi nikipata za mboga. Tunajidevure tunakula na maisha inaendelea kisi tu Mungu atatusaidie. Vya wenzo vyeu. Sasa shit tufanye nini? Cha kufanya pale. Mtoto wa akili anasikia kama fujo. Deja wewe Fatu ushasikia binye babako anasema. Déjà au côté na bébé Ben ushasikia mimi nasema ushakuwa mwanaume mzima hauko mtoto tena pale unatafuta kutuma mtoto wa nipatie kazi gani nyoshaka papati unatatu mafato yako nafani unatatu makaka yake aanze akwe mwizi aanze kwa ndola bunduki jo kutafutia humo maana kila mtu anatuma na mimi kesho ende tafuta. Uko nasikia? Mimi nakwambia ufunge ile kinywa yako. Wewe si maisha yako tu ni kuikala tu fasi moya bikuye ukule. Uko tu saki toto kiandege kinafungulaka tu kinywa, mamake analeta na dumukizia tu mkinywa. Hauwezi kuona jidebresa bana mke wengine. Eh, maki na mita jidebri manaki. Na mita jitafutia na mimi kavile njoo napenda. Funga kinywa. Uliza pale ba mama be banenda napanda kumafuso banenda tafuta kama ni mami wogo mami hindi matomate kule ubauliza watakwambia hadisi yabo na ba mali wewe ile mafuso
mi sipendi uko natoka hapa unabakia tu hapa. Sipendi maisha kwenda kunitafutia. Viangu doze njo. Jamini mai kutana na ke me batwa nakutana na. Bana kutana na ka vielo kwa kutose njo. Na mimi namjua sasa hivi mtola huyu. Vie. Mama unaoje kumuluma hilo tia lichafu. Ninafanya nini? Lakini kuna sketo ni. Na kunilume juu ya nini? Unanisahau? Bro. Unakumbuka siku nilikana matampo? Mimi nakumbuka nilifanya ile kitu huyu. Njo huyu. Si njo huyu. Fasoni ni kuwinda ile journée veni ke kuona kasa yako mwe dunia. Dada, mbona uko nasema vitu vya sijuu? Ye, usitume say esprit yangu na shanje. Usitume na kushanje na nikukoma tele roho yako nitafune tafune. Wewe jipermete kugusa madame yangu civile. Mama. Wewe jipermete civile. Unamvumbisha ta tampo. Ni bongo. Dada, sauti. Mbona nisemea kusha sauti? Ni dadako, nikutobole. Mbona nipandisha hasira? Nikutobole. Unagusa madame yangu wewe unata haya. Dada, mbona uko unanifungua? Mimi nicheze ama vile niingia mama ngumi. Acha kuingia mwanzo tete. Ushapata tete mutibia. Acha njoo fujo. Zero niko na ku. Acha njoo fujo wewe. Sasa kazi kana tana sanfra. Hizi tumunye na pasura. Hizi na pasura sana hizi. Hizi una kaka. Mama. Dada. Zie. Bagaoka huko. Sina msenzi wewe. Hey baba wewe. Baba wewe. Zoba. Madam. Oh, mina toka kwa kidogo, mina enda ona Tonto Adolf. Na wasi kumingi simuone, ni musalimie ni one kama alishinda hai. Toche basi za kukula papa. Ah, madam, wepe kwa najua hali nye niko na ayo hapa. Na unajua kama posi yangu hamuna tana difra. Hivi mina enda kwa Tonto Adolf, ni kutante mtu wajua hake, pasike mchana ngali ya mingi. Ndeza kutana swate naye alibarikiwa. Akini fata kunipatia quelque chose sita kufuchika na kuletea kumsaonde jidebriye tone kama tunaweza ishi haya ni droit tu papa je sais ne nombre ajua madam onde kichwa kia nyumba mimi najua usiogope bonjour ma fille heureusement nafika wenjo nilikuwa nachunga nipatie rapport juma mako hapa sheni sumbuasha nirumisha kichwa hapa nipatie rapport gani. Maki ukumuona bini tulikuwa naongea hapa na, jana. Wala ukubisikia. Oh. Nilikuwa nisha sawa baba. Erase ma. Kumbu nakuwa jeni baba. Maki ilo bini liona baka sayi nga naishiu. Angalia baba. Nilikuwa nisha shindwa baba. Me, apre kuru nikenda muona. Sulitambia tukwa tumikisha article 15. Nikenda muona apre kanongeza plus 10 points. Oni bini lifanya baba. Lakini mafi. Juu niletee mapapie, tutakula mapwe. Akili yako iko sawa kweli? Mapwe, tuishi hai na mapwe wala mapapie, ndio tunataka kula mnyumba. Bonjour, ulikuwa natukonseya hapa jana babangu. Si nilitumikisha na mi article 15 akili yenye ulitupatia jana. Ndio nimepata 18 sur 20 au lieu à 8 sur 20. Bado ni encourager papa naanza nitombokea sasa. Sio kwa nawazia kama njoo bwelelo naweza niambia ile Mwaisa. Mimi niko najua tu kama kwenye ulienda ulipiga maratoni jidebrie kule kwa prof ulete raporo ya bia mnyumba tuone gisi ya kujipata kujidebrie msiku ya leo wanaletea mapapie. Toka mu macho yangu toka. Kanyonyoko. Ah bro. Mekwa vitu vilikuwa butamu njo. Ula gra, nilitanjo mutosa shingo njo. Mbona mwambia mimi kwa Israeli kwa kweli niko ndani ya Swataki. Sasa hivi njo. Ndaka kwa? Mimi mmeponda pile, ondire mmenda braquer banque. Peke sasa tena tunakuwa fama buloza vile kikuwa na kutudekurajia tutende. Ini mabora wa mefe. Washihoro wa sheria. On, kama? iPhone, nani hapa mami? Sasa tusichelewe. From iCloud. Tusichelewe hapa, ona kamata. Sasa mimi na tatu nda kupalejo nishachelewa. Muna shema bati yangu, Mungu wa muna shema. Fa kwa hivi, utaverifia vile nyuma. So unaweza enda fasi ni fasi bana kutoshea hayo, kamata.
Merci. Kolo se di fanye che bon ville. Kona kolo mon par grâce à Ben. Eh. Kona tomole le match mon kijo sa sa kitoto kandege. Par grâce à Ben. Ah oh. Eh mzee Bilindwa. Tia chakula kwako mimi sikia kula huko. Mimi sikia kula huko. Karibu kwanza papa. Franka yangu hapa sai. Munanipatia franka yangu. Sawa. Pole kwanza mimi naona. Hakuna cha pole. Nipatie franka yangu. Sasa mimi niko na maprobleme zingine, niko na shida zingine. Sawa? Mimi nakutana na sai na wabandi. Bana ni anarke bana nibeba manguo bana nitosha franka yote, ordinateur za watu nilikuwa nazo, ma telefone za watu, tout ce que j'avais. Hivi ndio kisimu na baki. Nipatie franka yangu, tuachane bazima. Papa. Ah mnatoka mwangu. Ukishaniambia nitoke mnyumba, tu niende wapi na watoto wote? Twende polepole. Asa yeye mfujo. Je comprends. Je suis un peu plus de temps. Viens, viens.